Kaunti ya Murang'a kwa kushirikiana na shirika la Food for Education imesambaza chakula katika shule 55 za msingi. Mpango huu unalenga kuboresha mpango uliopo wa uji kwa vituo vya masomo vya chekechea ECDE kwa kutoa chakula cha mchana kwa watoto wa shule za msingi. Katika mpango huo, wazazi watachangia shilingi 20 kwa siku, huku shirika hilo likigaramia kiasi kilichobaki ili kutoa mlo kamili. Ikiwa jaribio hilo la miaka miwili litafanikiwa, litaendelezwa kwa shule zote za msingi za umma katika kaunti hiyo. Of course there's a legal problem because you know counties do not deal with primary schools, they don't deal with secondary schools. So we were at a dilemma, how do we come in and help parents in primary school, whereas primary education is not devolved. However, we decided to get a middle ground. Parents copy, and as we get a donor, we'll support the balance. Wengine hata wanakosa kukuja shule kwa sababu huko manyumbani saa zingine kuna mashida mingi sana. Mzazi anashindwa ku labda huyo mtoto hajakula kitu kutoka asubuhi, na hata labda usiku yenye imepita hata hakukuwa amekula. Kwa hivyo hii program itasaidia kuweka watoto shule na iweze watoto waweze kuperform vizuri juu wata remain shule. The population has continued to grow. The runners have embraced it. They're enjoying the food. The parents are here in large numbers. They are enrolling for the program, and we hope they will continue supporting the program.